Hi, Richard. Hello. Nice to see you. First of all, we know this is an extensive, lengthy injury list, but is there any new team news? Anyone coming back for this one that wasn't available before? So far, no. I think the same situation that last week. And I think you all know now that we add in the list of injured players, Levi and Colwill. Mauricio Pochettino, kocha mkuu wa kikosi cha Chelsea Football Club, hapa akiwa katika kuelezea taarifa za klabu hiyo, akiwa katika kuelezea of course michezo inayofuata na kimsingi kitu ambacho anasisitiza na kuendelea kuwakumbusha mashabiki wa Chelsea Football Club ni kuacha tabia ya kuisema vibaya ya kuwasema vibaya wachezaji, ni kuna kuacha mara moja tabia, kwani ni tabia ambayo inarudisha nyuma na wachezaji wanakosa confidence ya kuendelea kupambania timu. Na kama kocha yeye ameweka ndani ya kwamba aina zote za lawama ambazo, lakini pia aina za lawama of course anazungumzia pia juu ya ukosoaji ambao unakosolewa, basi basi kukosolewa kwa sababu nilipa mamlaka haya kuifundisha timu, kwa timu kama inafanya vibaya timu inatakiwa ifanye vibaya katika nafasi zake. Na msingi watu wa mashabiki wa mchezo wa mpira huo, mashabiki wa Chelsea waache tabia.